Asante sana. Tulizindua siku ya mchangiaji damu kuelekea kilele chake kesho tarehe 14 Juni mwaka 2025. Pengine mwitikio kwa wananchi uko vipi mpaka hivi sasa? Tulikuwa tuna uhitaji wa damu kiasi gani? Makusanyo yako vipi? Nini ambacho mmebaini huko katika zoezi hili? Mpaka sasa hivi uitikio ni mkubwa kwa sababu vyombo vya habari kweli vimetusaidia sana kulipeleka hili swala kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza na tunategemea hasa kwa mkoa wa Rukwa tunategemea tutafanya vizuri kwa sababu mpaka jana tulikuwa tunakaribia 50%. Okay. Kwa hiyo tunategemea mpaka hili zoezi linaisha tutakuwa tumetimiza lengo la mkoa. Okay. Ndio. Na nini kimefanyika? Kwa sababu mara kwanza tunazungumza changamoto kubwa ilikuwa ni mwitikio wa watu kuwa mdogo. Ni elimu. Kwa sababu kitu kikubwa tunachokitegemea ni elimu. Wengi hawana elimu, wana taarifa potofu nyingi ambazo zinahusiana na damu. Kwa hiyo tunapowapa elimu mara nyingi huwa tunaondoa zile ndio yale mawazo yao. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakijitokeza na kuchangia damu. Okay. Na uhitaji ni kiasi gani kwa mkoa wetu wa Rukwa? Na mpaka sasa hivi kama tumefikia target ambayo tulikuwa tumejiwekea au hali ya mambo ikoje? Mkoa wa Rukwa kwa mwaka tuna target ya chupa 1200 kama na 30 hivi. Okay. Ndio, lakini kwa kipindi hiki cha kampeni tuna target ya matumizi yetu ni chupa 700. Ndio, lakini mpaka sasa tuna uwezo wa kukusanya chupa kitu kama 500 hivi. Okay. Kwa hiyo tunaenda kwenye asilimia kama 60 mpaka 70 za makusanyo ndani ya mkoa. Okay. Lakini pia tuko na Bi Mary Mwanja ambaye ni mratibu huduma za damu salama mkoa wa Rukwa. Karibu sana. Kesho ni maadhimisho ya siku ya mchangiaji damu tarehe 14 Juni mwaka 2025. Pengine mkoa wa Rukwa tunaadhimisha kwa mtindo gani? Shughuli gani pia zinaweza zikafanyika huko ili mwananchi anayesikiliza muda huu hapa aweze kutambua? Asante ndugu mtangazaji. Tukiwa tunaelekea siku ya kilele ambayo ni kesho tarehe 14 mwezi wa 6, kama ulivyotangulia kusema kwamba maadhimisho ya kilele yataenda sambamba na mwendelezo wa zoezi hili la kusanyaji damu salama. Okay. Kwa maana kwamba timu zitaendelea kuwapo kwenye vituo vya kutolea hizo huduma za uchangiaji damu salama ndani ya halmashauri na mkoa kwa ujumla. Okay. Pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Ndio. Na maeneo ambayo uchangiaji damu salama utaendelea ikiwa ni sambamba na maadhimisho ya kilele hicho ni pamoja na kituo cha kambi ya Wachina pale Mkima, halmashauri ya Sumbawanga vijijini. Okay. Pamoja na makanisa yote ya Waadventista wa Sabato pale na Manyele, ikiwepo kanisa la Majengo, kanisa la Nkomolo. Na kwa upande wa Sumbawanga Manispaa, huduma itaendelea kutolewa katika kituo cha afya Mazwi, eneo la soko la Sabasaba pamoja na polisi. Na kwa upande wa Kalambo watakuwa kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato yaliyoko pale Matai mjini. Okay. Kwa maadhimisho yatafanyika kwa utaratibu huo kwa sababu lengo ni kuendelea kuhamasisha wananchi na kukusanya hiyo damu huku tukiwa tunaelekea kilele cha maadhimisho hayo. Asante. Okay. Kwa hiyo hizo ndo shughuli ambazo zinasindikiza maadhimisho ya kilele cha mchangiaji wa damu kitaifa siku ya hapo kesho tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Na pengine utukumbushe pia mratibu vigezo vya mtu ambaye anatakiwa kuchangia damu. Sifa ya kwanza ya mchangiaji damu anatakiwa awe ni wa jinsia ya kike ya kiume. Awe na umri kuanzia miaka 18 hadi 60. Ndio. Awe na afya iliyoimarika. Awe na kiwango cha wingi wa damu kuanzia gramu 12 na kuendelea. Lakini kabla hajachangia lazima tufanye uchunguzi utakao tuthibitishia kwamba hii damu ni salama ndio aweze kuwa na vigezo vya kuchangia. Okay. Tofauti na hapo? Tofauti na hapo ni kwamba tunapoita kwamba ni damu salama, maana yake ni kwamba lazima iwe imeshafanyiwa vipimo vyote vya uchunguzi. Kwa hiyo mwananchi anapokuja kujitolea kuchangia damu lazima afanyiwe vipimo vya awali ambavyo vitapelekea kwamba tujue kwamba ana sifa ya kuchangia. Kwa hafiki tu bila kupata elimu. Lazima apate elimu na tuangalie kama umri alionao una sifa ya kuchangia, kiwango cha damu alichonacho, uzito, urefu, vyote hivyo tunaangalia kabla hatujafikia hatua kuanza kumchukua damu anapokuwa amehiari kuchangia. Okay. Sasa turudi kwa afisa idara ya ukusanyaji wa damu makao makuu.
kuna malalamiko kwa wananchi ambao wanalalamika kwamba kuna wengine ni wachangiaji damu vizuri tu, lakini anapofika changamoto yeye labda akapata mgonjwa ama yeye pia ni mgonjwa, anapofika kwenye vituo vya afya anaambiwa damu hakuna, kama anahitaji la kuongezewa damu. Hawa watu wamekuwa na malalamiko ya mara kwa mara kwamba kwa nini hawapeki kipaumbele inapotokea wao wanakumbana na changamoto kama hizi. Tunawatoa vipi hofu ile wao wachangiaji wa damu wazuri katika nchi yetu? Ni kweli ndugu mtangazaji, hilo ni swala la kuwatoa hofu. Damu kwanza haiuzwi, na sisi yule tunayemuita mwanachama wetu pindi anapohitaji huduma ya damu kwa yeye mwenyewe au mtu wake wa karibu au mke, mume au watoto, pia ana haki ya kupewa hiyo damu bila malipo yoyote, kwa maana ya kurudisha tena damu kama wengine wanavyofanya. Ndio. Kwa hiyo unajua damu ni kama matibabu mengine. Damu, mgonjwa au ndugu wa mgonjwa haruhusiwi kutafuta damu. Mgonjwa au ndugu wa mgonjwa yeye anatakiwa aambiwe mgonjwa wake ana shida ya damu kiasi gani. Hiyo damu itafutwe na hospitali husika. Akishawekewa sasa, baada ya hapo ndo yeye anaweza akatoa taarifa mbili. Moja, anaweza akahitajika kuilipa ile damu kwa kuleta labda ndugu wawili au watatu. Au anaweza akaonyesha kadi yake ya wanachama damu salama akasamehewa kutoleta wale watu. Ndio. Okay. Sasa utuambie pia mikakati ambayo mko nayo katika idara yenu, inatumia mikakati gani kuhakikisha kwamba upatikanaji wa damu salama kwa wananchi unakuwa ni wa uhakika nje ya haya maadhimisho ambayo tunakuwa tunafanya mara zote? Nje haya maadhimisho ambayo mara nyingi tunasemaga ni kampeni. Ukusanyaji wa damu unaendelea kila siku sehemu mbalimbali. Tunategemea zaidi wanafunzi ambao wako vyuoni. Tunawategemea wao kwa sababu ya wingi wao, lakini pia na umri pia unawaruhusu wao kuchangia damu mara nyingi zaidi, lakini pia tunategemea wananchi wa kawaida ambao wako kwenye jamii sehemu mbalimbali za wazi. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini pili tuna ofisi zetu za kanda ambazo zinasimamia sasa uwepo wa damu kwenye mikoa husika. Kwa mfano kwa ofisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini iko Mbeya ya damu salama. Yenyewe kazi yake ni kutunza hii damu. Kwa hiyo wakikusanya popote wao wanatunza. Okay. Hospitali yoyote ndani ya hii kanda wanatakiwa waombe damu kutoka kanda. Kwa sababu wale kazi yao moja wapo ni kusambaza hizo damu kwa salama kwa ajili ya matumizi. Ndio. Tunafahamu zamani nilivyozungumza kwamba wanafunzi na vyuo ni wachangiaji wazuri. Zamani mimi wakati nasoma sekondari, bwana Daudi na Mr. Digital, nilikuwa napewa soda pamoja na biskuti. Nataka nifahamu kama kuna motisha zozote ambazo huwa mnatoa mara kwa mara kwa wachangiaji wazuri wa damu, kwa sababu kuna mtu kila akija kampeni lazima jina lake unaweza kaona likuta limo. Yaani wale watu ambao wana hiyo mioyo ya kuchangia mara kwa mara, kuna motisha ambazo kama idara huwa mnazitoa? Ndio, na ni vizuri kwamba umeulizea motisha. Unajua ile soda na biskuti sio motisha. Ndio. ni kiburudisho tu. Ile ni sehemu ya, kwa sababu unajua wakati unachangia damu unatoa maji pamoja na kiasi fulani cha sukari kwa ajili ya ndani ya damu, sawa? Kwa hiyo tunapokurudishia soda na biskuti ni kujaribu tu kurudisha yale maji kwa muda na ile sukari kwa ajili ya kuongezea nguvu ili uendelee na shughuli zingine. Okay. Kwa hiyo ile sio nani, sio motisha. Motisha ambazo tunazitoa, moja wapo ni kile kadi, sisi tunahesabu kama ni motisha. Yaani ukishapewa ile kadi wewe ni mwanachama. Lakini pia tunatoa zawadi nyingine nyingi ambazo inategemea sasa umechangia mara ngapi. Kuna wale ambao wanatambuliwa mpaka na Mheshimiwa Waziri kipindi hiki ambacho cha kampeni hii ya mwezi wa 6 tunapoadhimisha siku ya mchangia damu. Wao wanapata vyeti mbalimbali kutoka kwa ambao vimesainiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Lakini pia tunatoa t-shirt, tunatoa peni kwa wanafunzi na daftari. Sasa hizo ndio motisha. Hizo ndio motisha hizo. Ndio. Mzazi unampunguzia gharama hapo. Ndio. Jamani, wewe mnachangia damu. Nasikia mambo mazuri ya motisha zipo za kutosha, bwana Daudi pamoja na Mr. Voice FM. Lugha ni moja.